asifiwe. Jioni njema, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tunafurahia wakati huu wa Pasaka tunapokumbuka kufa, kuzikwa na baada ya siku 3 kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwenye kaburi. Na siku hiyo ni siku ya maana katika maisha na dini ya Ukristo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kama angefufuka, imani yetu ingekuwa bure, zingekuwa zinafanana na imani zingine zote ambazo waanzilishi wazo walikufa na hawakufufuka na hawakuwa na tumaini la kufufuka. Lakini Yesu Kristo kabla hajafa alikuwa amesema ya kwamba yeye atakufa na baada ya siku 3 atafufuka. Na kwa hivyo akafufuka baada ya siku 3, na ndio tunasherehekea, kwa sababu tunajua ya kwamba maneno hayo aliyoyanena ni ya kweli na kweli kabisa, na yote mengine alikuwa ameyanena pia ni ya kweli, na tuna kila sababu ya kuamini maneno yake, kwa sababu kama alisema atakufa na baada ya siku 3 atatoka kaburini na yakafanyika hayo. Kwa hivyo haya mengine pia hatuna sababu ya kutia kusema ya kwamba hayawezi tendeka. Alisema baadaye alipopaa akasema ya kwamba atarudi, na tunaamini kwamba atarudi, kwa sababu kama alisema atakufa na atafufuka na akafanya hiyo, basi tunajua ya kwamba hata hayo mengine yote ambayo aliyanena pia yatatendeka. Na siku ya leo nataka tujifunze mambo machache kutoka kwenye Biblia, kutoka kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 6 hadi mstari wa 10. Tutasoma Mwanzo 3 mstari wa 6 hadi 10. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu ambacho nataka kwanza nacho ambacho ni tofauti ya kuona na kusikia. Kuna utofauti mkubwa unapoona jambo na ama jambo lile pia ulisikie. Vile ambavyo utalichukulia kuna utofauti mkubwa. Ukiambiwa jambo na mtu na wakati unapoliona kuna kuwa utofauti mkubwa. Wakati unaona jambo hilo wewe mwenyewe binafsi bila kuambiwa na mtu, hilo jambo linaingia ndani yako, linaingia katika mawazo yako, linakaa katika akili zako na mawazo yako. Lakini ya kuambiwa unaweza sahau, lakini ya kuona lazima ikae pale. Tunaona ya kwamba tunaweza kumbuka mambo ambayo tuliyafanya tukiwa watoto wachanga. Tunaweza yakumbuka yale ambayo tulikuwa tunayafanya, ama tunaona wazazi wetu wanayafanya, ama tunaona marafiki wetu wanayafanya,
lakini yale ambayo tulikuwa tunaambiwa unaweza yasahau, lakini ya kuyaona na macho yako na kuwa ya kwamba unashiriki katika jambo lile linakaa katika akili zako na katika mawazo yako, na hata toka pale utayakumbuka. Na Yesu Kristo akajua umuhimu wa kuona na sio kusikia tu. Alipofufuka, Yesu Kristo alijionyesha kwa wanafunzi wake ili wamuone. Alikuwa amewatokea ili wamuone, ili wamshike, ili wakuwe pamoja, ili wamuone. Wasije wakawa watu wa kuambiwa ya kwamba Yesu amefufuka na jambo lile wawezi lidhibitisha. Na ndio maana Yesu Kristo alijionyesha kwa wanafunzi wake na watumwa wake, mitume wake, ili jambo lile walishuhudie na walijue ni la kweli, na kweli kabisa. Na hata siku moja akawatokea, wakaona kana kwamba ni pepo, na akaitisha chakula akala, ili wadhibitishe ya kwamba ni mtu ambaye ako na mwili, ili wamuone akila chakula kile, wasije wakaambiwa, kwa sababu kuona ni kitu cha maana. Kama wanafunzi wale na mitume wa Yesu Kristo hawangemuona kwa macho yao na wamshike kwa mikono yao, nafikiria kwamba kama sio wote wao, wengi wao wangerudi nyuma. Wengi wao wangerudi katika biashara zao za kawaida. Wengi wao wangerudi katika kuvua samaki. Wengi wao kama Mathayo angerudi katika kazi yake. Lakini walipomuona Yesu Kristo amefufuka na wakamshika na mikono yao, imani ikajengeka ndani yao kwa kumuona. Nataka kusema namna gani? Mungu alipomweka Adamu katika shamba la Edeni, alikuwa akija kwake, wanakuwa na ushirika na yeye, wanakuwa na uhusiano na yeye. Tunauliza, je, si Mungu angenena kutoka mbinguni na Adamu angesikia? Adamu angesikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Alikuwa anakuja kwa Adamu wakati wa jioni, wanakuwa na ushirika na yeye, wanakuwa na uhusiano na yeye. Je, kwa nini Mungu alikuwa anafanya hivyo? Kwa nini hakuongea na Adamu angesikia? Naona kwamba Mungu alikuwa anataka Adamu amjue kwa kindani. Wakati wanakuwa na uhusiano na yeye na ushirika na yeye, iko mambo ambayo Mungu alikuwa anataka Adamu ajifunze kutoka kwake, kwa sababu wako karibu. Wakati uko karibu na rafiki yako, unamjua zaidi. Unajua tabia zake, unajua mienendo yake, unajua ni nini anapenda na ni nini hapendi wakati mko karibu. Lakini wakati mko mbali na rafiki yako, hauwezi ukamjua vizuri. Na hivyo ndio Mungu alikuwa anataka Adamu amjue, Adamu amuelewe. Na ukikumbuka Musa alikuwa anapanda mlimani, wanakutana na Mungu, wananena na yeye, wanakuwa na ushirika na yeye. Hata kwa muda wa siku 40 wanakuwa na yeye mlimani, wakinena, wakisema, wakiongea, wakiwa na uhusiano, wakiwa na ushirika, wanakuwa na yeye. Na Biblia katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimjulisha Musa njia zake,
lakini wana wa Israeli akawaonyesha matendo yake. Hiyo ndio ilikuwa tofauti kubwa kati ya Musa na wana wa Israeli, kwamba Musa alikuwa anajua njia za Mungu, alikuwa anamuelewa Mungu, walikuwa na ushirika na Mungu, lakini wana wa Israeli walikuwa wameona matendo ya Mungu peke yake. Wana wa Israeli wakaona wakitolewa kutoka nchi ya Misri, nchi ya mateso, nchi ya kilio, wakaona wakitolewa kwa nguvu nyingi, kwa uwezo mwingi. Kwa hivyo waliona matendo ya Mungu. Wakafika katika ziwa la Shamu, wakaona Mungu akifanya njia mahali hapana njia, na kwa hiyo wakaona hayo yote. Wakapitia nchi kavu, wakaona wakipatiwa chakula jangwani, bila kupanda, bila kuvuna, bila kuweka kwa gara. Wote wakala wakashiba, chakula kile kikitoka mbinguni. Wakaona wakitolewa mawe kutoka kwenye mwamba, na kwa hivyo naweza sema ya kwamba wao ushuhuda ambao walikuwa nao ni matendo ya Mungu. Lakini Musa alijua njia za Mungu, ni kusema kwamba alikuwa anamuelewa vizuri, tenda kwa undani. Alikuwa anajua anapenda nini, alikuwa anajua anachukia nini, alikuwa anajua ataguzwa wapi moyo wake ufurahi. Hata kama wakati mwingine alikuwa na ghadhabu juu ya wana wa Israeli, Musa alikuwa anajua kumtuliza, kwa sababu alimjulisha njia zake, alimuonyesha njia zake. Tunaona ya kwamba Musa, wakati mmoja Mungu akamwambia ya kwamba atoke kati ya wana wa Israeli, ili Mungu amalize wana wa Israeli wote, kundi lote, kwa sababu walikuwa wamemchukiza Mungu. Na Musa akasimama mbele za Mungu akamwambia kwamba hawa hautawamaliza. Kwa nini? Kwa sababu watu watasema namna gani? Na kwa hiyo Mungu akagairi. Kwa hivyo Musa alikuwa anajua mahali pa kumguza Mungu, moyo wake utulie, kwamba akamwambia watu watasema namna gani, na yale Mungu alikuwa ameyapanga kuyafanya kwa wana wa Israeli akagairi moyo wake. Kwa hivyo, na wakati mwingine pia Musa alinungunikiwa wakiwa na ndugu yake Haruni na wana wa Israeli, na Mungu akamwambia kwamba awatokee kati yao awamalize wote. Musa akajua kuna shida, kuna matatizo hapa, na Mungu akishasema amesema, na hao watu Mungu atawamaliza. Musa alipoona namna hiyo na Mungu ameanena, aliambia ndugu yake Haruni achukue uvumba, aende akaufukize mbele za Mungu, aingie katikati yao, afukize uvumba huo, manukato hayo yafikie Mungu na yaguze moyo wake, na moyo wake ugeuke. Na hivyo Haruni akafanya, akaenda akafukiza uvumba katikati ya wana wa Israeli, lakini already walikuwa wamekufa watu 14,700. Lakini Mungu alikuwa anataka kuwamaliza wote. Lakini Musa, kwa sababu alikuwa anajua njia za Mungu, akaweza kusimama kati yao na Mungu, kati ya ghadhabu ya Mungu na wana wa Israeli, na Mungu akasimamisha ghadhabu hiyo. Mungu akatulia. Kwa hivyo Mungu wakati anataka anakujulisha njia zake, ni kusema ya kwamba anataka umujue, anataka umuelewe. Henoko tunaona ya kwamba alikuwa anajua Mungu vizuri, alikuwa anaelewa Mungu vizuri, kwamba iko mahali alikuwa anajua atamguza Mungu naye Mungu afurahi. Hata siku moja Henoko
Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akasikia, hapana, mtu huyu amenishika moyo wangu, mtu huyu ameniguza moyo wangu, na hata akaenda na yeye, wakaenda yeye kwa sababu ya ule urafiki, kwa sababu alikuwa anajua mahali pa kuguza. Tunaona pia mtu kama Ibrahimu alikuwa anajua mahali pa kuguza Mungu, kwamba wakati Mungu alikuwa ameamua kwenda kumaliza Sodoma na Gomora, Ibrahimu aliweza kusimama kati ya hasira za Mungu na mtu wa jamaa yake anaitwa Loti. Loti na familia yake wakaweza kuokolewa kwa sababu Ibrahimu alikuwa anajua njia za Mungu, alikuwa amejua mapito yake, na hiyo ndio Mungu alikuwa anataka na Adamu, ya kwamba amujue vizuri, amuelewe vizuri, awe akijua njia zake, awe akijua mapito yake. Na ndio maana Mungu alikuwa anakuja kwa Adamu katika shamba la Edeni ili Adamu amjue vizuri. Na wakati siku moja Adamu akawa ametembelewa na nyoka, wakakula tunda ambalo Mungu alikuwa amewaambia wasile. Na siku moja Mungu akija kama kawaida yake kumtembelea Adamu Edeni, Adamu akasikia uoga, akajificha. Na Mungu alipofika kutafuta mwanafunzi wake ambaye alikuwa anamletea maelezo, ambaye alikuwa anataka kumletea uhusiano wake, akakuta mwanafunzi wake hayuko darasani. Na akashindwa, Adamu kwani ameenda wapi? Kwa nini Adamu ametoka sehemu ambayo nilimweka? Kwa nini simuoni Adamu? Mungu akamuita Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu akasema, nilisikia sauti yako, nikaogopa, nikajificha. Tunaona ya kwamba Adamu alikuwa anajua sauti ya Mungu. Kitu cha kwanza, alikuwa ameelewa sauti ya Mungu. Alikuwa anajua Mungu ananena namna gani, kwamba hata akiwa mbali Adamu angekwambia kwamba huyo ni Mungu anakuja, huyo ni Mungu ananena. Hata kama hajamuona, alikuwa anajua sauti ya Mungu. Na naomba siku ya leo, kama wanadamu wote wangekuwa kama Adamu, kwamba wanajua sauti ya Mungu, wakati Mungu ananena wanaelewa ni yeye, watofautishe kati ya mawazo yao na wakati Mungu ananena, kwa sababu usipokuwa makini hautajua tofauti wakati Mungu anakunenea na wakati wewe fikira zako na mawazo yako yananena. Kwa hivyo wakati Mungu ananena, wakati mwingi watu hawawezi kutofautisha, na utasikia ni mawazo yako yananena, lakini kumbe ni Mungu alikuwa ananena na wewe. Na kujua sauti ya Mungu inakuokoa na mambo mengi, inakuokoa na hatari nyingi. Wakati Mungu anakunenea, anataka kukuokoa, kuokoa roho yako, kuokoa uhai wako, kukuokoa usiingie katika shida na taabu. Tunaona ya kwamba Elia alikuwa anajua sauti ya Mungu. Wakati Mungu ananena, Elia alikuwa anajua, Elia alikuwa anaelewa Mungu. Wakati Mungu alimwambia aende katika mlima wake, Elia akafika kule na akamngojea. Na Mungu alipofika, upepo mkali mkubwa ukatokea, ukapiga miamba ukapasua, ukapiga milima ukapasua.
lakini Elia alijua Mungu hayumo ndani ya upepo ule. Hii wakati mwingi ndio inachukua watu wakiona mambo makubwa yanafanyika, tuseme ni katika madhabahu yetu ama katika kanisa zetu, wanafikiri kwamba Mungu yuko pale, kwa sababu wanaona mambo makubwa yakitendeka na wanakimbia kule. Kumbe inaweza kuwa sio Mungu ananena mahali pale. Tena tetemeko la ardhi likaja. Elia akajua Mungu hayumo ndani ya tetemeko lile na hakusujudia. Kutoka moto kutoka mbinguni. Lakini Elia akajua ya kwamba sio Mungu na Mungu hayumo mahali pale. Hata sauti ilipokuja, sauti ndogo, sauti nyororo, sauti safi, Elia akajua Mungu amefika. Na pale akasujudia. Wacha Mungu atusaidie sisi kama wanadamu, sisi kama Wakristo, tuwe tukijua wakati Mungu ananena. Tusije tukasujudia sauti zingine, kwa sababu sauti zinaweza kuwa nyingi. Mambo yanaweza kuwa mengi ambayo yanatendeka yanakaa kama Mungu lakini sio Mungu. Wakati Musa aliingia nchi ya Misri, akaweka fimbo yake chini, ikakuwa nyoka. Pia wale watu ambao walikuwa kule Misri walikuwa wanajua pia kufanya hivyo. Walichukua fimbo zao wakaweka chini, zikakuwa nyoka. Kwa hivyo unaweza fikiri ya kwamba usipokuwa makini utafikiri ni Mungu, lakini sio Mungu. Kanisa ambazo tunaenda, jihadhari ujue kama ni Mungu, kwa sababu kuna mambo yanaweza kuwa yakifanywa pale na ufikiri ni Mungu, kumbe sio Mungu. Mungu hayumo mahali pale. Mungu akamuuliza Adamu, Adamu, uko wapi? Mbona sikuoni? Lakini swali hili ambalo Mungu alimuuliza Adamu, sio kusema kwamba Mungu hakuwa anajua Adamu yuko wapi. Si kusema Mungu hakuwa anaona Adamu. Alikuwa anajua Adamu yuko wapi. Alikuwa anamuona. Lakini lile swali ambalo Mungu alikuwa anauliza ni kwamba Adamu ambaye mimi nilimuumba, kama hajashona matawi ya mtini yakawa nguo, yule Adamu ndio Mungu alikuwa anauliza yuko wapi. Yule Adamu ambaye alikuwa uchi, huyo ndio Mungu alikuwa anauliza yuko wapi. Sio Adamu ambaye yuko na majani kama nguo, kwa sababu Mungu hakuumba Adamu na njia ile. Alikuwa anajua Adamu yuko uchi. Alikuwa anajua hana nguo. Na Mungu akasema katika kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo 1 mstari wa 26, Biblia inasema ya kwamba Adamu ama mwanadamu aliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka akimwangalia Adamu ajione yeye. He wanted to see a reflection of himself. Sio Adamu ambaye amejiekelea vitu zingine juu yake. Huyo sio Mungu alikuwa anataka. Alikuwa anataka Adamu ambaye hana mambo ambaye amejiekelea kama matawi. Amejishonea nguo lake. Amejishonea mavazi yake. Adamu, uko wapi? Mtu ambaye nilimuumba ako wapi?
mtu ambaye angeniangalia ajione yeye, kwa sababu wakati unataka kujiona ama kujijua, lazima uangalie the original thing ambayo ni Mungu ambaye alikuumba, kwa sababu Adamu aliumbwa akiwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo ukitaka kujijua lazima uangalie Mungu. Biblia inasema namna gani katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3:2? Inasema ya kwamba wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, haijadhihirika jinsi tutakavyokuwa, lakini atakapofunuliwa ama dhihirika, tutafanana na yeye, kwa sababu tutamuona jinsi alivyo. Ukitaka kujua wewe unakaa namna gani, lazima uangalie Mungu, lazima umuone. Kama huwezi kumuona Mungu, hauwezi ukafanana na yeye. Na hiyo ndio jambo ambalo Mungu alikuwa anataka Adamu alijue na alishike, kwamba wakati wote ambapo Adamu anaona Mungu, anajua njia, jinsi Mungu anavyofanya kazi, jinsi Mungu anavyotembea, jinsi Mungu yuko na mapito yake, hivyo na yeye atajua kusudi ambalo Mungu alimuumbia. Kwa nini Mungu alimuumba? Atajua kusudi lake hapa duniani. Lakini kama hawezi ukajua Mungu, ukamuelewa, ukajua njia zake, ukajua mapito yake, hawezi ukajijua na ukajielewa wewe ni nani. Adamu akatoka darasani kama hajajua Mungu. Akajua sauti yake, lakini hakujua njia zake. Wakati Adamu alipungukiwa na utukufu kwa sababu ya uasi, alitafuta vitu ili ajiwekee juu ya mwili wake, kwa sababu utukufu ambaye alikuwa nao umemuondokea, umemtoka. Kwa hivyo Adamu akajifanyia nguo ajifunike uchi wake. Lakini hizi nguo bado hazikufanya kazi kulingana na Adamu, kwa sababu hata kama alikuwa amefanya nguo, Mungu alipokuja akamuuliza, Adamu uko wapi? Adamu akarudisha ya kwamba nilisikia sauti yako nikajificha kwa sababu niko uchi. Yuko uchi namna gani? Na already amejitengenezea nguo zake. Hii ni kusema ya kwamba hauwezi ukamficha Mungu unyonge wako, udhaifu wako, kwa sababu Mungu alielewa udhaifu wa Adamu. Alikuwa anajua ni mdhaifu, alikuwa anajua ni mnyonge. Kama Adamu angejua njia za Mungu, ya kwamba Mungu ni mwenye huruma nyingi na fadhili nyingi, wakati utukufu ulitoka kwake, hangepotea kutoka uso wa Mungu. Hangetoka katika uso wa Mungu. Angemwambia Mungu, nilifanya yale ambayo haukutaka niyafanye, lakini naomba unisamehe kwa sababu umejaa huruma. Tunaona Daudi alikuwa anajua Mungu. Wakati wote Daudi angeasi, Mungu anamwambia kwamba atampatiana katika mikono ya adui zake. Daudi alikataa. Akasema ya kwamba mimi nataka kuangukia mikono yako kwa sababu wewe umejaa huruma. Hivyo ndivyo Adamu angefanya kama alikuwa anajua njia za Mungu, kama alikuwa anajua mapito yake, kwamba yeye amejaa huruma, na ya kuwa
anajua yeye ni mdhaifu, anajua yeye ni mnyonge, na Mungu angemsikia. Adamu, uko wapi? Mungu akamuuliza. Niliona niko uchi, nikajificha katika miti. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu, anajua sisi ni wanyonge, anajua sisi ni wadhaifu, anajua sisi hatuwezi. Wakati wote tunatafuta vitu ambavyo tutavishikilia. Wakati tunapoanguka kutoka kwa utukufu wake, tunajichukulia vitu tujikinge nazo kutoka kwa aibu zetu, kutoka uchi wetu. Na unaweza kuwa umevaa mavazi ambayo Mungu hakukuwekea, Mungu hakukusudia. Tunaona Paulo alipokuwa Sauli katika Wafilipi 3 kuanzia mstari wa 4, tunaona ya kwamba Sauli akitaja mambo ambayo alikuwa amejifanyia, anadhani ya kwamba yatamstiri, kwa sababu hakuwa na utukufu wa Mungu. Sauli alikuwa anasema yeye alitahiri siku ya 8. Ni kusema ya kwamba alikuwa ameshika maagizo ya Mungu. Anasema yeye ni wa taifa la Israeli. Kumbuka taifa la Israeli ni taifa ambalo lilikuwa teule. Hiyo ni nguo nyingine alikuwa amejiweka juu yake. Alikuwa pia uchi wake anaufunika na kabila lake la Benjamini. Benjamini, ukumbuke, ndio walikuwa wametoa mfalme wa kwanza wa Israeli. Kwa hivyo walikuwa watu wanachukuliwa, watu ambao wako juu, wanachukuliwa ni watu ambao wanatoa wafalme. Kwa hivyo hiyo ni nguo nyingine alikuwa ameweka. Anasema ya kwamba alikuwa ameshika sheria na Torati, alikuwa amesoma, ya kwamba yeye hata amekuwa Farisayo. Hiyo ni nguo nyingine alikuwa amevaa kufunika uchi wake, kwa sababu hiyo kazi ambayo alikuwa anafanya sio kusudi la Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Hiyo ni nguo nyingine. Akasema ya kwamba kama ni haki itokanayo na sheria, mimi nilikuwa sina hatia. Kusema ya